Two, one, two. Niongeze hii prila peke yake. Hiyo kwanza tu. Testing 2. Brila peke yake. 2 testing 2. 1 Mr. Speaker sa brila. Siongeze again fader 2. 2 fader 2 ya brila peke yake, ya kwanza peke yake. 2 2 testing. Testing 2 1 2. Testing 2, 1, 2. Testing 2, 1, 2. Two. Testing. Mefika level wapi? Yuka bisa? Two. Testing. So. Two, check 1 2 check 1 2 testing.